السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كويزي واتكوفو وانجليزي نوايشيليزي كياو مباكي هينا وسيكو هينا وكاتي حسو عند ماسيهو مبوزي تليفونيزهان نانا زيتيلي هولونغا يوتيوب هاوين شمبابي زي لفكرة زا أولسي نامنا جي لوا تابوهيثيو لوا swarifu ye daula ya hatu ne zitendwa zimkini hao harima yensi reka ngazitekelezi wao ne sirikali yani waunda wala watende ya daula hau de maranya na rambe abungwe ne le taifa la Komori hai na usikuvusha ngari hunrao za hamba simwajala ulumonzi yani hau karitutunga haustarabu wa koleji na utale sha ngarengao suala ika yao ngamnieshiu ngamrodanzi ngamkozao alafu rilira bangweni riliswarifu hemba maarifa chashi sabubo Mwenyezi Mungu nguruzukio wanadamu yene babi ya riba abonge walimu wajizi imavamana wapasishiwa nele suala wajuao za mamba na za urenda ngwajo urenga warekebeshe wazitie malekeleani waswarifu hena mna ya lazimu izo ndizo rifanyao. Watukufu rijabanu leo ima siku yanu. Hele suala lahe sheikambwa shaho sarambavi. Mila hauka inu mila. Mila ya kilanifu ito ya kibinadamu ito ya kisilamu. Ika yao idhuhiri ihontiju. Na osarambavi unu uneshele ziza manati miri majumba menji hamanda yanu. Tika mongozi. Damina wanama, ranzide hamidu muhumadi, kaya wabahange waziri halimu sirikalia ya Mustafa Sidi Sheki. Waswili Benomar, Mwenyezi Mungu na wahifadhi. Basiri kanamada, rikahu iswarifu, rikahu yeleza, ya mbao deze valuer. Yani, deze thamani. Ikayao, ya mkomori haka ujifa harinizo, mkomori kayao, ze valorizo, hakauzini kamuhimu, haukazi kamshinzi wa maendeleo. Rione sandrongo mbili huenda ngaru, ikayaoke jaladhimu ya mkomori ya ziriware, iladhimu ya daula, izibirilie, hauka wizo wizo, zo sirikali, handani rikawonesa yemila ya hatu. Yemila ya hatu, nana yedini. Ewa, yemila. Iyo wiyo yogoba, yemila ya hatu, yo sirikali, yo sharia. Yemila, wiyo wiyo yo shinda isaidia, tena hamusnadi, vaka amani, vaka mastehi, vaka muyelewano. Mahalaika yao, yemila ngestehi lao, haukana hainansi, hainanishani, watuhana yemila ya hao. Kabajaha milambi, hao mila njema. Yemila yonrokubalia na waistehiu. Abongwe yemila shikumore. Mila ika yao, ikana mastehi, ikana ubinadamu, ikana usilamu, ikana irumbi. Zendongo hizo zirehanansi, sirikalinge yao, yemingoni muwasaidi yao iranganyiwa, hanishahidi zinji kayao rizienshi. Riwono, ye mafundi, le fitina lanjia, mafundi kaya waka mshinzi wa maendeleo, heze darsa, he misomo hima bayazio, heze hutuba za hao, za umakinisha wa umma, he mastehi no mdungano humijini hatu. Aba hamrinde yaone, mrinde yaone mafundi ya baha. Idarasa, kaiti humisirini, ye mijia hao, kwa tuula mastehi, kwa tuula onguwara ndijambwa kwa jashiliwa. Ndugozi waziranti. Ema fundi, kwa tina mbafasili homijini hatu, enotabilite domo wana kambwa, wanashu hatu, ngovuro bange, ngomali sibieni, kavati minji, yonzinyo, mluna nambie wominji kayao, kwa tina mwanamshe, mnuamvinyo mvura bange, ominji wono kani wanduwa shashi hata, o shashi nguwa watanu, shefu wa minji, nguwa juo, yemera nguwa juo, ola fundi nguwa juo, ola notablo mjini hulo, we haji fulani, nguwa juo, shakuti na mana, kutangwa ni kafu, kututwa manani,
ces valeurs, ils étaient balayées. Basi. Basi. Aba haïdja, ou l'issi bien. Wanawashe na wanawashe, ngwatsa hanao, wefanya shama, shatwabiyami, sha ulotsa fridana, ulotsa fridiana. Ewa? Yani, wanawashe, ngwajitsa hao, wawo hawao, wanaume, ngwajitsa hao, wawo hawao, izo hale, nga sinamahai shirini, l'an 2000, il doit avoir un petit fulani, haché, et malila, haribo de fano fulani, haché, l'an hazia, et courant, baola, hazalo nio, ou la yakaza, zulokaliwa, izon rabo, izo kweli, ah, geabaha, geabaha, zija devoa, ma fundinga mona, wana ume mashababi, watu hareni, wazungulanizo, wala wajitatue, ezi fuba na izo pia, gamziwa nao, buma fundi, buwanruwa mila. Kabati mji na yonzi nyo tena. Nga mwanao ze telefoni za hanyo. Yoti ukamrungu ona. Eba shiniri. Ah, goono. Goono yu mwanamshe wae wae. Hajibu wati montaji. Ah, namnambie malabo. Malabo ndaya. Malabo ndaya bilu yafanyishi hamjini fulani. Be mwanamshe wae hafanya nungu fulani. Ende yabu hajitafwili hajaniha. Zii. Njomba, mbaba, shifu wa mji, emera, mahakama nguwa wana wadaza. Banzi ya doma na zinzi kanti hadaraja, sha gasari mwa zivalue, zila famani, yala mastehika yao, ya kayari ya enshi santi pia. Izo pia rizi enshi. Haina mdu natoo shahidi wa mji ni hao. Yaone shifu wa mji, isa mdabu paroba shifu. Ha, aboka, abaye kamna mbago, oh, poro ni shifu. Manila, ndio ndio kuhindi sondawa au kaisha fuya labo hantiwa ni orange wao hantiwa ni orange shawo tishe na ban shefu hale we utsaulo na sheka wa shamnji wo inge na wakati wo inge ne marifa ha wo inge ne master ya homnji rende size shabaha tuenda wajanzi harimo orange ndi makati yao shabaha wo baya tu rende hamnandi muhammad ami tuenda wajanzi harimo orange bas mojo Mungu atukufu, zonu kikayao rizamba, rizamba, wakatira kari malida hula mungozi. Ha? Zonu mahajuzi, uja mahajana, sasi ya baha, inti ngejindao. Watukufunga siharima le suala lahe masara mbafi. Le suala linu, kanga wajuka ushangaya. Kanga wajuka ujuha. Wado shangane zi tabia zinu. Wao, labda wakashini, waka uja leo. Ha. Shahai na mkomori yao na ze twabia neze mbeha no mshibihi mwii neze kalite kalite za twabia mbi za zuhiri mtiju harimo wilaya unu do wilaya unu unu wilaya wazali unu ze twabia zinupia njazone makati ya kilimu zinupia njazone makati ya sambi zika ukaliwa Waka mzima harimajana. Shaleo mengo minane harimajana. Wahisa wanjia. Halafuriza nzi hayabo. Ukainu silansi komplisi. Umdazo unu. Ahenga botokuma. Kartuye lewa saa. Umdazo unu. Wawazi za wanruwashe. Hauka wenjili wanruwashe. Kawa ono wazinga zijenda wa munu. Harimaze telefoni. Hai wefulani. Wefulani wefulani. Goto hunda wahunra shirini. Unuze kumerashenda. Wala. Wanruwazate wala wanawashi. Izo, kejakani chozio na wamiche, izo waziri wa katha huziono. Izo fundi katha, konseye katha, mruwa betisa na mazo mziono. Benzi. Wanawashi, wahema papizo, mafundi, waopia. Munga zichenda wa. La fule umlo jama masaramba, kartuzi baravi. Senangari zila umungu. Nyezi mungu na wangamize. Nyezi mungu na lujele shawiri la hao. Haharaka ya mauni omati. Mati mhamali. Ya mauni usilamu. Bazende hazila. Walao jivenuwa. Shaizo ntisiza kikafiri. Sena ntinku. Shai kumori maza mnambaha. Ndi hila kwa kuhamba. Kumori maza mnambaha. Shata ibwa. Wukomdo rongo wa. Abanu inti haki. Omfano msaidie na jae. Wako uto wabonze yabo. Ngebonze yabo. Mare sibieli wa winji. Haizo. Mgwaibenza. Mgwaibenza. Fuzila wa mazikai.
il faisait la wama zikaye. Et la wama, yando, les responsabilités qu'ils ont partagées. Ngabo jamba kana ela wama ya, ho wajaja hao, ela wama ya, ho mjini hula, ya he waziri, ya he mimi, ya kilimbia hangu. Ikayanga mjohile nga mwirekebeshe, mwitema lekeleani, mwifanyi taratibu hata, ela wama minga mwiriho asumana hazani. Waechi. Ewa, mufuti miti mji, oleo mjuo azali. Ewa, waziri wa hema hakama, ikayawo iladhimu ike, ema katenu prokurori, haisa jihundre mwale siranzuani, jesukua jihundra ihwansu ya salami, nezelami nezo pia, misina kaumla umu, ila wama, ya azali bani ya mansi. Aye mufuti wa ikajahana, aye, ema nasurenga ye, efundi wa madrasa til imani, kwa wabahevdu wa sharabu, ena mkaza mufuti hindi, ila wama ya azali, haukema fundi wa wenji, wa hodari, wa malevu na aya wa hafidhu Qur'an no hambangure ngo yela wama ngamwiriho azali ewa kaina suala jiro la tobiambi neke widi wa maliza daula neke mjibali omwi neke mru ya sisawi ya heza imiro hita ikayao ketina hata mahakama shaduka hende hanso ya buzo ya bure ela wama iwe pia ngiyo wodingo juu hae imamu hakimu wa mwando ya tendensi ya komori asuma na hazali yewa vanu sijojua ndike mufti hauka mufti uikatu kome uitimru mfano staji haruma mahabari ya kisirikali watukufu mufti woi Abu Bakari haka waziri wa hezi habari zabu wanzeno mishirikiano o wakati wahi wilaya ya Muhammad Taki Abdul Karim. Waziri wa heza barza monze. Ya kwenye ngujua sirikali hindini. Ngujua ule menguwe hindi wendao. Zinabao. Ngutuwa niwana hama banga misepe. Shazinu hahisa. Hafanyaye. E doktora ya hazo. Nguzijua hata. Katuzijua tini. Halafu mufuti woyi. Uimrika yao. Gena uoni mraji. Nguyelewa ya dunia heli endao. Guelewa ulemengu wabaha ekimanga upande wa dini ze aya emisitiri ze hukuma za hazo guelewa shahada za ndi maana baka insina complice gamzambo gamzereje hata leo katambazini ngezo ya madazi azinkatuzamba gena mnambi yezu ya hamba ranzini mahaminga bya leo hapo ha namnambi ye mamju onrongo chashi ya zamba. Razile makati na mdambuwa. Imufti woi. O wakati Ahmad Amdalwa Muhammad Sambi. Ya votiwa raisi. Imakati yao ngera nyia basi. Basi haka utuwa hutuba wa ustad ajao. Wakati we jinji. Landa bo Sambi baadhi ya aboe. Maferesheo habali wa haja yende ya kautoe kalima ya kaumkaribisa. Basi hatekeleza kalima hamba ukana Sambi utende msafara. Huinki wa matraka. Hau huinki wa mali. Hamba ya haho. Ya mdungu Sambi hale. Ha, baizo kujaniki wa jana. Monti. Hamba izo. Ribaki hata le parafujuli heya. Wangu wabaliliwa watirongowe wanti juu. Wangu waniso enda fungeni. Uwasaya waniso fuma watu ulaze roho. Alafu. Walo Faransa. Wangu wale nambana fasi. Hawa yaka kwa tikaribu haku haku. Neze hadi neze. Tufani wangu waniso. Basi hamba hindi. Hamba ukaya. Oh. Ilaha illallah. Hamba kwe. Nari daze baba ni rudo hamba tena ngejambo ngari. Shazo kyu hamba hindi. Luka ya Rais Sambi oi. Rais Sambi ikatufa ni hayono. E mufti oi na mafundi wa saya wenji. Ntsana na weu. Hawi muwatangazaji. Neze ngazi jazo mfukare. Haina mjiba kaula wa maulama u. Wakabu njili yoku. Ufaye defamu ya moroni.
mafundi wa kayabo pia mafundi wa jilihane. Basi waka wanikiwe na fasi ya wande makati ya sambi ya urema kabisa wa ushia. Wakayabo era isi woi wanruwa hahe wa ikatha wa ushia. Wakayabo hambata. Wabuliwa ina fasi yo. Ngesu kuhila wana mufti. Hutuka umeya mbanrongo. Hutokana namna ya uharaza ze munkarati. Neze tobiambi, neze e madhabi za utonge sayensi. Iwasuili daraja hamanda inu. Lewe iwasuili daraja wakanda witaze. Hataze habari zitoha. Yehudaza yonde maramba kana inu silansi komplisi. Karitu huyelewa. Karitu huyelewa. Bwana mufti. Ala kuli hali. Wanu hansiwa yabo. Ili uje ufanye hazi inu. Ihele rakavyelewa. Yonde hele rakavyelewa. Sha labda rielewa na hii. Sha baha. Batojusi wa anvio. Bwana mufti. Mtukufu. Ha? Ito laranzi. Hata ija Faransa. Wakati mziro. Ija ikurenge. Wanu wafungiha Faransa kwa tunyo uja Komori. Wasaya watanga bihabu ishini na bishemeza. Ito kubali ya ranzi Faransa wanu hata amoroni. Kuja wanesa hata mba inu mbia uka urenge wana nyumbali ye. Ha urenge ubile bushini urenge wana wazio ni watanu. Kwa tunyo shini wabali ya mungu mitanu. Shahuja kweli kuturi ya mnyezi mungu. Ne ili mulonio. Kusurumia ubinadamu. Kutuwa na ukana umufuti wa ukana wenji mgojoba hanwali waba waeshelea. Esi kujozi siwa. Hauka hurambia nro. Nasirishia. Hurambia haina mruge mtundi. Na haina mtundi kujozi soya hili ya tunda. Eze nongo zinu huzitunduje. Hauka utundi wa hausindo wa hangu. Mimi zirundi ya banu. Lumnyanya unu basi nzime telefoni. Wewe ngawe na nambuda. Ika urumie muda haho, keja fuzu, ngozi jo henda zako. Basi nyezi mkujo huo nanro. Wanadamu wa huo nanro, izo pia kutuziona bwana mufti. Izo pia kutuziona. Ha? Hata utorongowa. Kuja paro rongowa. Zenu kwa za jiri pia. Gawa nduka ya wafuma. Izo rongo za tolwa. Iladhimu mufti, utuone saukana, balao silamu, wamba ukana ekamru aru, hawe mru, haulawa, iyo katha katha utowe aya. Hawambe ukana, wanru wanua ulabure, na aya yamba ukatha, zi, ngabu wanaika yao, wana mahamitana na mahamira ruwa helwa, wangamizwe maesha, na wasawa tola zeroho, kujatowa aya, kujato, zi, zi njiza jiri. Ha? Wanru waringo wa ngulo ngulo ngulo. Watu waruma sakipubeli. Wende wa uswa galiba. Mamru walo nkomwe shiazi. Zi. Hani karma ushindo zamba. Lewo ija. Daraja. Wanaume ngwahela nao. Wanawashe ngwahela nao. Lewo ija ngabo matoreyo. Au kama ni yakautore wanda we. Yakautore wanda we. Ewa joka kwa fanya zila. Kwa ya jujua. Kwa haukabanu. ye mahakama. Ye hifadhi. De ikawa itiso. Rainya. Yati fanyezu ya nzao. Shambebe juka mzizia mwuzia tiyebe komole. Sujuka wana kake sina manani dhulumu manani. Shambebe juka mzizia mdu. Do. Ha? Komi nehiba. Ngamjwe na funishiha. Ekene mwendo tiparisiwa. Ya mwede, chuka nifungado. Kunga wavotiwa ushao. Na hongo muhimu wavotiwa. Ngoona pariti. Baikuwa sitowaro hoshe katinjia. Nga mjo, zoni zo mdobi afane. Ha? Bwa shirafi. Bwa shirafi wajarengeze malipia. Zishahidi nizo yabo. Wakatina uo hafanya gangala la seremoni bandrani. Harengeze se kamila habazan vioni. Wende, hanjiosha mani nge depite. Wambuwa kakukumulo ikaja fumbulo. Iyo de taratibu. Abo nguwe ndobe juka mzia mwidia tiyede kumore. Esi juka mzia masalamba viwala. Ike kwa fanyese ndika ya hao.
وي inaugurer officiellement hadir mwe mathoma na wa wanzu wani isiju kabati yana ha kabati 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 yokaya sido wandu raona raona umuri kunsa weni ya papiza imananya umuri ya henda mezondare yabaki ho hata bana bahare jinsa weni bas izoko uzishio haukata mbe silansi lewo tiju silansi kumplisi kuzishio ngabu watangazaji ngabu wanro mahakama ngabu kava ngabu kabati hata mzulahani sasa kabuzishi analiti ishia juzi na journalisti ala wahunu ufanyo tabu hitiza hae shakri deye kamba tene tawe ni tiono tiono umuri ambu wala le mzee ambu ha gizo izo mru zamba izo mru zamba tabia hamanda izo ha juzi titrehe ukabanu zamba izo hangu zirudi yaba sha ye mafundi maulama tibahi walo beiti salama uwasaya walo harimwe wizara ya hizi habari za kisilamu ikayaonga mwanao zinu aibo Mwenyezi Mungu namlibeni hizi ni za hani iladhibu mfanye jamiftahu fundi miftahu mbamba waka harima yeyezi ya sambi waziri wa hizi habari za kisilamu harimwezi ya sambi hende harimwe plasiyo haubali eberamu ya FNG. Vajia mzungu. Tijide Girardin, tijide lobi. Almuadi mruzwa maana muu. Waziri wa hizi abarizamu wanzia mfikiri. Wahe nti ya Faransa. Haji akumole. Yesirikani kamili. Waka humla hiki. Gamjua onro. Abo ngabu waka ufanya ze bizu. Ngabu waka humiko mwono. Miftahu haa. Salamu alaikum. Wala mzalimu miko mwono ba ah, nguli posha wabamu. Ndebinu. Haone hanai. Ranzide makati yala, miftahu handi soe kati wabavuni. Yoba lae, mawaziri wa hana wanalobi wa hao, na wana, ndini wana, dok, wali sumbra bavuni, gwaona nao, katu huja, wakau hadisi kata kabala, handi soele wagiyo na manahindri. Weaona, tuabi hama lazi ya unukabani sitolo, hajitowa wae wae. Haji uzulu, hademisione, hakozi kayao leo lathi mariambe, haukihafadhi o binadamu na usilamu. Miftahu mbamba. Harumu wilaya wa sambi. Ihafanya hizo, haukai lathimu ya zireme. Waya zirema, nguone honai, ngukaliwa, ngure mlatihiru, haji uzulu. Yabu haone hano, roharumu ya dunia inu, nguli mbeziriba maulisu kwa kiamu. Ge waziri huono zetu abiazila hudaza mushawiri ho wizara huono zetu abiazila hudaza ge abu mruhamandawe ikaya ungo juo msitiri nezendu ungoza tabi hamandazila wadaza ufanya ukananga we harimakheri ufanya kanango jini nza iso sawanami ba mziharaze ho mhono, ziharaze ho lime, ziharaze tijini ni, hewe kujihana nzima yabo. Sika sina rizijuwao. Cha, hewe. Ha? Haya. Watukufu na rendele, hulu do wani saukaya. Harmale su alalini, ye mufti jamhur. Gono majari mamenshi mtoroho. Gono ye dini ya kisilamu yeri warwa. Kudaza. Na yabo karjanza rihezeleji haukufumbua henamna inu shaladhi marizambe mania gamu amini. Ya ukaya chikairi bahi shakutina hata barongo witekelezao humhanti wa hawa yabo. Kutina hata. Wede mbrika yawe raisi wa hedaula. Ze kutubaza hae. Ngozi nungo wakati mwinjingo kayabo. Aliswalihi, Mwenyezi Mungu ajumrehemu. Wakati wa hae,
haharasa tabia za utawuti na taratibu kayao ngastengeleao emakafiri ndongoza nyigangi na masahiri na izopia goishile muaheda ula za kutubaza haye haina wakati areseve salakanti vanuti la male vanila vimurende pemba vanu kava kava izopia ngozi enshi izopia ngozi enshi kudaza zi Gaba zendo kwezo si wamba. Zendo kwezo si wamba. Yo tabu. Wamu hima mziro. Lewe masaramba viwaja. Masaramba viwaja. Alafu. Tishia juzi. Kwenzo raruto masaramba viwato. Tishia sedi haruna karima konferansi. Mfikiri ila ye. Organize wani madrasa te amani. Hantujua. Basi mwale sokaya. Ani hama ujira Sidi Haruna Ngamuono wakati mwinji Makatira isi ajao Ngondo haya Wende humla hiki Raisi Waruaka milioni ya wanadamu Harma hafla Hanomba maji mbabi ya baki Hajaho lilashe hitoa Na bobo baka wakuma bafuni Yangyo na fasiri Gesidi Haruna Goto magazeti Hama mrujibiwa Hama ujira. Ya ukaya. Unumoroni ya baha. Tiono majumba. Masarambavi wenji kwa yabo. Yabo. Ha? Dibase diharu nangofanyo direkta hamandami. Hamandami. Mimi nsina wano chone helimu. Ngofanyo direkta hamandami. Haina usiku ngofanyo direkta helio. Ibo kutawe. Ngwajeni ya. Raisi ya zali mujo upwe kofia wali lamba maji. Aisi azani ni ngole humla hiki. Hanko mhono hawa mwesu saidi. Gebanu ila ukana kwende wa. Oni sasa azani zeno kwa yuzu majuwa shawu ili chango jufanya. Ngeye ndungu wako. Mduka tuwe mbeje. Aizu watukufu. Haunjia kabisa haruma lesu alalini. La huse malesi bieni. Garjo woso. Bwana Sarkozy. Jafar Salimu Sarkozy. Sarkozy sinaenda hata imakati ya Muhammad Bakari aka sijojua maana hizo ndo nazienshi amemtangazaji imakati yayo makati ya sambi sikaona o ema deplacer wakaula wanzuani we hija ema ganta na hizo pia zehadi wa kanizo waondo ambao makati yao enamna wakaurwae magongo na remwa kadha kadha mifure hiyo watola mji hezi hadi wa kanizo sikauhishia Ezibui wakazitoa, wetole daula kana mje baka vakatha. Zonjo mja iho, dongo zabi rahale, ardi wakatika uti, shanga mwenesuwa baha, Sarkozy. Yenzuani, ika mshinda niwa, niwanruwara rika yao, efalikia hao, asuma na hazali, haina mzima yake, ndo imamu, ya kanu aminifu, wahuanzuani. Vakamir Wadi Abdu, Nurdin Burhan, Jafar Salimu Sarkozy. Wabakia mungwa jodoji nambiha na ujikaza shadu wa nruwararu wao. Wao, gawa uli wa pesa menji. Gawa uli alobeti salama. Sha, haina mzima yabu mungwa nzo ike yedem na shushu, yedem na idondo, wasuma na hazali. Mkari mambana, mibambandrano, mashaka, Izombo ya nazandani, baishwa kasijaka uheabanu, sha, he, hazi, rijua, hauvenufu, zendongo hizo. Sha, zora kathalambe hindi. Zora kathalambe luka ya, rien shizinchi bu Sarkozy. Sarkozy, humu nome wahaho, waziri wa humsomo, basi, ija wakati, Wawe huwanesa ukana. Ngabo madanganya menji. Zegzama ngazitrishe wawo. Kabati ukaya leonzu wani. Wanruwa tuhunra. A 60%. A 80%. No. Na yabongo juu ukaya. Nzu wani. Do mahala ikayao.
école d'excellence il y a tiwa iho va kama élite l'école yo ibulo ngozi juondro na zehazi zifanywa mwali na ngazi jana nzuani nzuani hiyo ndio ika yao iwonole jua e makati ya anis anis mondo ni hula cha na residence riwonu harimo wakati kayao bakamvua uvaya costume kudohe harimo mpado wejivuriza harimo centre d'examen wede mbrika yao huwa jiridwa avion e makati yao huiki walo ili ufanya zano kwa hizo haukausi kuzima hezi examen hizo huende nzuani huende mwali hujangazija hujitole ya magazeti wawe wawe ya ukaya uhurana no aminifu wahi muwa heda ula na wahu ni kwazi nafasi zini ufanyi hazi kaina ukiri ukaha majeishi hulunji ya rumazi santa en plein examen tutungo wala uefanya upolisi na indini tetiso zori ziono wondo mwa haika yao ze resulta zikambi nzuani kuremwa wone hauka ufanya nai kadha kadha uo mkade mrajina cha wakati na uo uo mwaha jana ilaika September au utu amwalini wakati wa heze examen waka seminaria baada ze examen zihisa waka seminaria yaka ya nzuani hao wala mwali wa jima yao. Mwali fanya obje ya deplasma za mafundi wenji wa koleji na lise wende harumwe semineri yo. Urenge miyadi yao. Sete a 2 mois de la rentrée. Anfikiri ilaika, ilaika septembre. Hao août. Fin août, début septembre. Mwali kwe si dene rentrée. Hatarifanya direkte manu. Ramba no. Evanga wana hindi. Hawka mamba hindi. Mamba ukaya. Ngorejezo. Omsomo. Harumeka wainda. Yaladhimu. Nando ujifungata. Ne lua d'orientation. Lua d'orientation ika ya oo. Ngoju onro. Ya ukaya ikana. Ze servisi. Za kipedagogia. Za utundi, na materiel didaktiki, na mwanye, ge a dwe dwa, a e mwa de la rentre, ukutuko renga maju lungwe, hatarifaha direkta lamba, no. Na mna jemjo kwa mshinda, ustatue fundi ya wakango baki prive, ge vidila jo kwa hikomble ngenda hu, iyo projet kayao wanru ifanya wangalia les forces les faiblesses wanru ono eze budgetu sha ufanya hizo pia do pia tuko chana fanya hizo urenge miadi hiyo ya ukane loi d'orientation genji ya onziani herentre prochaine ikayao un mois ila bojo kufanyia mafiti moti na mbere shaya yija mahajana yuna mna wamba au kaika 2022 kardiatimizi mezi sita bano mwana damu wai bwalo waziri wa hespor watola ekipu ya kamili yende la rinyo ye ekipu yo watawa pia bese wararu mava mana waindi bese nitujua wararu jao papris duare jei hajafanya conference harenge miadi ya 15 jours wajore jeziwa 15 jours wanruangu wajore jeziwa abungwe bani nchiyo na warejei baka thakatha wanruika ya ungari juwa unruka sirikali kajashinda ya watolea ina wili kwa jashinda ya watolea ina wili sha wawo wakati wahaja wakanda wahuze eziunga emalaho ze dhahabu malene noende na mna jemdrajo huzalene ende ya tahe bronzi hauntujua ndare machi amikali. Zitindabo. Wanduwa watawa. Na mnaika yao. Hutuhu mlo. Zambwa zikambe nufu. Mzishi ya banu. Yedhamana dhaminishi wa msafara uwe ika yao. Hakahuwa kili hatuhu mlo. Gemi ya liwa irenga. Yafusu wanduwa iruyanda. Wanduwa waja. Mbili na mbere maya. Ija leo.
leo zijanziro hauka wai wai hazamba uka yeraisi leo juza SG SG mambia kada kada abongo vanu duka kada ukiri kada kada zirjuhamba mtukufu Sarkozy karjatosheha na wakuja puwa hata ngao abo sina wawache mahakama kaja puwa ngao ye mufti kaja puwa ngao zendo gwazamba balangi hama kuja rongowa Sarkozy giyo hama kuja rongowa abo ronizu wa rongowa reza homsomo ujeza he ema juweri watawa kathali kazi enika yao dentede omsaja jamu dentede omsaja jamu niyo komori inu hamba dentede makatia hele vuri yapa makataja uhari wala haja yesu ka dentede basi ha awe nako narikubali ya nukaya ila ukango ujo uambe konferansi vanu kada kada kena kawarambia habari hata hata sahuwa ndu wajuka ushangaziwa hau wajuka ndawa wakane mnau aminifu basi wa hanjume sira huona ra huona hata inumara yane no hifo zamba hauka sisi lazima ekaba suala jayanu ya jabanu rizambe Sarkozy ema saramba viwala kutina fuvuba la hata wela dimu dispatchele su ala lila hosoni ma ema autorite penkota kompetenti wala tatisha kwamba u Sarkozy ya zema chiza federation tijendi ni troisième di tijamba troisième journée uzi mana hindi federation tijendi ni ha masarabavi waongwa jula wawanzuwa ningo wajua waranzi hale ha ngwa weyabo sisirilo muhunu ritonzuwa ningari wao nao ngari jomo hao nisimuza hao habo sirikali ya nzuwani ne sirikali ya komori ne nyima dhamana nga mwaju wao ema chila keja kaurelo homsiruni shai kaurelo mironti na mtsamundu ya bobhanu bazima Mera kajatua autorisation ya karatasi. Mera hazijua autorisation zo zindwa jina. Ye mera, ye shefu wa mji, wao pia wazijua. Ha? Nuki wana formalite, watiti, watijindini. Izo karti muhimu nizo. Bazima na ukaya. Tishia e shababi ola organizatori. Wahe competition ahea gure konese uka kweli njala haimera kana bunge bwana waziri mtaho samaha yego taho samaha waziri wa sport yego hindi ha jirande ho mahakama bawe mri kawo la vimu unde zifungo zidiro haukana hukado mshinzi wa mwendo mwi wa kichafu utongese daula hatungevumbula ona hii Nindu wa nwa la vimu. Ya mwaka mnavotiwa. Ngeba ngare nwa haruma ukweli. Nyimishinzi. Ya hezi tuwa biyami. No mwendo mwii. No wizi. No ugambe. No mrohitwa. La vimu. Ha? Chati no tukai na mdula wanzi ya wakana voti kana votiwa. Yine mafiti. Mwwe. La vimarizambe. Almurade hadisi yo. Yo. Patika ya harara. Hauka. Chifu hatu Sarkozy. Kaya wangari ustehiu. Wandu wararu kamna uko melwa. Kaya zinda inu. Lawa harara. Lawa harara ba. Nazila wuhamba. Uhonda nani adhesion ya chef de l'Etat. E konfiansi ya hae. Si wambia wakamu kawararu. Ushindi wa ili. Nurdini Burhani. Miruadi. Waremela mzimba pale. Lawa harara. Wandu wararu. Jafar Salimu Sarkozy Kumedi mdo homa msaidie Ministri de l'Interieur
wandwara rwao izo turufika yao haina nzima hazingara bahamika yao ebachilia abwazali ngujo zama wewe ndi ulona usuka ni wahelesi wala nzuwani kayao azali okweni nge mharanilo zingalama nga mziwe nao haina usiku katina bidiri baki yao e waziri wahezi habari za ndani uo de ulona ye jirma ya udaraki ye amani haukaini ya ubo zi na ilale moroni wanezi juka ujiri umjini hatubatu na famare na mohoro hata juri wasuni moroni gejorenga wakati waona wambe watsambe nwabaze pare omshinzi ye dunia ngwangali yao moroni la capitale de Comore basi yabo hiyo gejoba kimoroni yabo ngaratsa hauturufu hojuma fakri shayo lazima moroni we iwararu de sautu no ujasuri no ulawa no rengali sana wa mae rawa wa msaidie na msaidie wewe wa ukweli wikaja lati mazali ya paru mwana haji to jema hauka msaidie wei shana baka unu makri ndo wakafanyishia wende ya kaujati ya mnanti nzo wa SRC renzi ya umbishi hata leo hauka SRC iyo ya azali nguanzu ya kambarane na e Gwone so kana kaina ukiri haina mwaha uto henda. Sitiwa shenzwa hako. Sitiwa rumishiwa hako. Wamana. Ngepende. Kajaparenda kandita. Shange numakiri wahahe. Amangani wararu. La waharara. Sarkozy. La waharara. Baikanga wajuka urenditiwa. Sido kina huhisa hufuzu. Huhisa hufuzu opande uo. Amangoye watukufu. Lowone saukaya eza jiri za hausana mbavu. Lisu ala lahusu ye amani andani. Inumbuda ya kauremwa wa usilamu ye muftinge yabo. Wokajahana yazita hao. Mwonge yabo ye ya muhansi. Nea yewa ye almuradi inu tarehi. Eza he ye mkomori. Ngukozo, yedini, geranganyi wao, haina mwendo mwii, mimi sujo tabiambi ya bahanda hivi, dea suhuja, sase tabiambi pia, zilo harumwe dunia inu, gizo Komori, nyezi mungu jo riafu, nyezi mungu narauni, ba, hakika, eka tuabia za kinamna, gazi shangazao, sido mro hituwa bahi, sia tabiambi koko, Nduka jaka uzifikiri, leo inu, zi, ani ibaki ila ukaya serikali wate mwono, karatasiyo, jaboko, ya mbwaju kofanya shuhuli, ndia renge karatasi wala meri, ya libe, abungwe, luta mwono, uanrua ume, wajuka ulolana, wende walibe, mariajia hao waifanye, uanrua kiharimua amani, jaboko wangefanyishi hao Faransa, gabo amani. Wanruwa ashe wakubaliana. Wende wanzi hewa kiltasi. Iye wane wabuliwa. Shaze nungo. Ngizo ofisiwezi. Zendungo. Rahaka zija ofisializewa. Shanga zifanyi hao. Na imabamana. Wabue matu ngwaziwa nao. Eza he. Karituwa samihi. Nyezi mungu. Guju waliba hezeni ya za hao. Marhaba minji wa salamu alaikum. Warahmatullahi ta'ala. Wabarakatuh.